Hello, how are you? Today I'm here in Taveta, Nibaridi, and I have a friend. Anaitwa nani? So a sauti, anaitwa? Sema kwa sauti, unaitwa nani? Lydia. Lydia ndio huyu. Salimia watu, ambia habari. Habari. Hawasikii? Hawasikii. Sema kwa sauti habari. Sema habari. Habari. Eh? Habari. Yeah. Amesema habari. Hawana neno. Hawa yae. Sindu hawa hapa. Waya. Ni my friend, I wanted to do a video here in Taveta. Ni place nyingine poa sana. Si mnaona? Place nyingine poa sana. Kule kuna mountain, lakini hatuwezi ona. Kuna Kilimanjaro. But I think mawingu ikishuka hivi chini, nitaonyesha pale Kilimanjaro iko. My friend anaitwa Lydia. Nataka tufanye naye one video. Tafanya naye one video. Nitakufundisha. Sawa sawa. Tafundisha, atakuwa one of the best comedians. Atakuwa comedians mkubwa sana, si ndio? Hata unaenda huko na unaenda huko na unaenda huko. So, watch out for the video. Kali. Kali. Waambie kali. Waambie kali. Kali. Kali, toa mkono hapo. Toa kidole, waambie kali. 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 Kunywa chai yako sasa. Mimpora. Mepoa. Mepona. Yeah. Okay. Tukutane after some few days.